Niendelee kuomba wananchi wanaozunguka mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro tunapata faida kubwa sana ikiwemo kupata watalii, na hata wenyeji walioko katika maeneo hayo wanafaidika ikiwemo sisi kupeleka CSR kwa wananchi. Mlima Kilimanjaro unahitaji kuhifadhiwa vizuri kwa ajili ya kizazi hiki na vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo niombe wananchi wanaozunguka mlima Kilimanjaro tuendelee kushirikiana na serikali kuutunza mlima huu. Eneo hili la nusu maili ni eneo ambalo tumeukinga mlima Kilimanjaro ili barafu yake isiendelee kuyeyuka. Tumeendelea kuwaelimisha wananchi namna ambayo tunaweza tukafanya kama ni mbadala. Badala ya kuendelea kuomba nusu maili, sisi tumejipanga kugawa miche kwa ajili ya wananchi wapande miti ili iweze kuwasaidia baadaye kuwa na mavuno ya zao la miti ikiwemo kupata mkaa na nishati mbadala.